Kumana na mbura nene rithiite na mbere na guthandana na gucungiriria hathara nene undumwe na gutiga andu aingi matari na uikaro riwe ikarimwe na wa Lodwar no gukaya marakaya thutha wa kuhofanirio ni mbura nene utuko wa gukia umuthi na gutiga yathereria biashara ciao undumwe na micii yao tunafanya biashara ya kuuza viazi ani in short cereals na vitu kama cabbage na kadhalika. Asa imekuja imebeba kila kitu, imebeba imeenda, viazi zimeenda. Hakuna kitu kwa sababu kwa hivi mbetu naona hivi. Sasa sisi hapa ni kilio tu. Aikali morotete ruhongero thondeki wa farafara makiuga. Hindi ĩrĩa mathondekaga farama tia thondekire mitaro ya gutwara maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kwa imenyesha na tulidhani hii drainage ambaye county ilikuwa imepatia contract kuja tutengeneze. Itaweza kuelekeza maji mali inafaa kwenda. Lakini kwa sasa tumeona maji haije hiyo maji bado imesimama pale, hiyo drainage hiyo mashimo bado iko tu vile vile haijateremsha maji na watu wanaumia kwa manyumba, maji imejaa kwa manyumba, hata sijui leo tutalala wapi. Leo ni morete thirikali kwa mataithiriria na kumathondekera mitaro hiyo ya kwagereere kuona te gutire kindu marahotire kuhonokia kumana na muyuro ucio. Na tunaomba serikali ituondolee maji, maana hii maji imekuwa mshiko kwetu. Vitu imebebwa, wanyama imebebwa na hii maji, vyombo inabebwa na hii maji, biashara inaharibiwa na hii maji. Na hii drainage vile imetengenezwa, imerudisha maji badala ya kupeleka kwa barabara, imerudisha maji kwa manyumba ya watu. Mohoroini Makeheo TV, Agatha Oirimo.